Mtazamaji, hatimaye William Samoei Ruto amewatoa matumaini Hustlers, mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda kuhusiana na swala la Hustler Fund. Na sasa hivi ukiingia mtaani watakwambia kwamba ni kubaya na hatujui ni kitu kipi ambacho tunaweza kufanya. Nimeona wengine sasa hivi wana regret, wanasema I wish I knew, wengine wanasema kwamba heri ningemsikiliza Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, lakini it's too late. Inabidi warudi kwenye biashara zao za kawaida, inabidi waendeleze vitu ambavyo walikuwa wanafanya, kwa sababu kitu ambacho walikuwa wanatarajia, ambacho labda walikuwa wanahisi kwamba wakipata wanaweza wakajiendeleza nayo kimaisha, hakipo tena. Mimi nina uhakika kabisa kuna wengi ambao walikuwa wanasubiria kabisa Hustler Fund ili wajenge nyumba, watoto fulani wapelekwe shule, mama mboga aimarishe biashara yake kwa kutengeneza kibanda kubwa and vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mziki umebadilishwa na ni kitu kingine tu kinalia sasa hivi. Na ndo hivi alivyozungumza William Samoei Ruto. Asante sana pia askofu kwa kunisaidia hawa mahasla wanangoja Hustlers Fund. Wajue ya kwamba hiyo Hustler Fund sio ya kununua nyama ya kukula. Hatari sana Chief Hustler, sema kimeumana kidogo kwa wale mahustlers, mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda, kwa sababu kitu ambacho walikuwa wanafikiria sio hivyo, imekuwa tofauti sasa hivi. Na nimekwambia nikianza kwamba sasa hivi wimbo ni mwingine kabisa, sio Hustler Fund. Na kitu ambacho naweza nikasema au nikazungumza kwa mtu ambaye ananitazama, lafieni Hustler mama mboga pamoja na mtu wa bodaboda na alikuwa anatarajia Hustler Fund, mimi kitu kimoja ambacho nakushauri ni kwamba endelea na maisha yako ya kawaida ya kuteseka. Kama ulikuwa unateseka unasubiri pesa fulani kwa ajili ya kujiimarisha, hakikisha kwamba unaendelea kupambana namna ambavyo ulikuwa unapambana. Hata kama ulikuwa unateseka, endelea kuteseka hivyo hivyo mpaka siku utajifunza kutofautisha mkora na msema mkweli. Kwa sababu pia kuna watu wengi sana ambao hawapendi kuambiwa ukweli. Unapoambiwa ukweli kwamba fanya hivi, wewe unataka kufanya hivi. Na ndo sisi wa Afrika tunataka kujionea. Hasa mmejionea kabisa. Mwisho siku Hustler Fund imekuwa ni kitu cha watu wachache. Sio namna ambavyo ilikuwa kipindi cha kampeni kwamba yetu sote. Eti tu. But sometimes maisha yanakuwa magumu sana, eh? Maisha yanakuwa magumu sana. Kwenye video hii nataka nikupe sababu zangu tano nzuri kabisa ambazo zitafanya watu wasichukue hii Hustler Fund. Waacha hata kuichukua, wapate. Waacha kuchukua, yani kuipata tu. Kuchukua tulishatoka hapo, kuchukua sio rahisi. Hapo tulishaizungumzia kama unanifuata vizuri, eh. Nilikupa vipengele kama saba ambavyo mtu anatakiwa kufuata ili apewe Hustler Fund. Moja wapo nitakuja kukwambia kwenye hizi sababu zangu tano. Kitu cha kwanza, hakunaga pesa ya bure. Nitawaambia mpaka lini. Hakunaga pesa ya bure. Yaani kuna vitu vingine unaweza kupewa bure, mapenzi, sijui nini, simu. Mtu hata 100 free, hakunaga pesa ya bure. Wa Kenya inabidi tuwe wajanja. Nyinyi kipindi ambacho hao watu wanafanya kampeni wanakuja mamitaa zenu wanawaambia mtapewa pesa bila interest, afu mnaamini. Afu nyinyi wenyewe mnashindwa ku wewe mwenyewe uone sehemu pesa itatoka ili wewe upewe. Bado unaendelea kusema kwamba sawa, tunakubali, tunakupa kura. Sasa iko wapi? Swali liko wapi hiyo pesa ambayo ulikuwa unataka? Cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, na hiki ndio kitu ambacho kinafanya watu wasichukue hiyo hela na wasiipate hata kuipata, hakunaga pesa ya bure, unatakiwa kulipa. Kama fuliza tu, mtu anafuliza 100 anashindwa kulipa, wewe ukipewa shilingi 1100 wewe utairudisha? Inaonekana nyingi, lakini trust me, ukichukua shilingi 1100 ufanye nayo biashara kose kupick, ujue hakuna biashara ambayo inashikaga pap. Wewe umeshainvest, imeenda. Biashara inaweza kuchukua hata miaka miwili haijashika vizuri. Miaka 3 ndio inaanza kushika, ndio unaanza kuingiza profit. Hii ni pesa ambayo unapewa. Si tu kwamba utakuwa unapewa. Kuna pesa ambayo utakuwa unapewa na kuna pesa ambayo utapewa. Hapo kuna vitu viwili tofauti. Hapa ilifaa watu wapewe. Jiulize kitu ambacho unapewa mara moja na sio hela nyingi. Utafanyaje biashara
inoge na tuseme 1030. Kwanza ni biashara gani utafungua na 1030 sasa hivi na jinsi ambavyo maisha yamepanda? Hakunaga pesa ya bure. Ndio kitu cha kwanza ambacho unafaa uweke wapi? Kichwani. Hakunaga biashara au hakunaga pesa ya bure. Eti unapewa pesa bure. Mlidanganywa. Na nilisema hapa. In fact nilisema watu wakanishambulia sana. Oh, WG upendagi haupendagi serikali, unajua. Sio tu kwamba sipendagi serikali. Mimi mjanja. Mimi ni mtu ambaye mimi ni maskini ambaye ni mjanja. Hata kama mimi ni maskini lakini mtu hawezi akanidanganya kwamba oh unajua. Mimi ni mjanja, mimi ni maskini. So najua namna ambavyo game inavyochezwa hapa. Hiyo ilikuwa ni daraja kwa ajili ya kuwafikisha au wapate zile nafasi. Oh, shaona Rigathi anasemaga siku hizi yuko free, eh? Anaingia kazi saa 2, anatoka saa 11. Una maisha nywe. Wewe ndo ulidanganywa, sasa hivi unalia. Hata usilie. Mimi mtu asinililie kwa sababu mliambiwa mkakataa. Ya pili. Usipoilipia unakamatwa. Okay, wewe nani anaweza akachukua? Aniambie nani anakubaliwa kushikwa. Mimi nikisikia mimi nitashikwa, ili ikae. Wao hawataki kujua kama biashara yako haikuenda vizuri. Wanachotakiwa wao, kitu ambacho wanaangalia ni wewe ulipoa pesa haujarudisha. Unajua hiyo? Hawaangalii jamaa tulimpea pesa fulani lakini sema aliweka kwenye biashara fulani lakini hajafanya vizuri, duka lake alijaanza kupika. Sasa wewe hataangalia hiyo. Wao wataangalia watu walikupa 1050 haujarudisha. Kwa hiyo inatakiwa wewe ulani ndani. Yaani watu wakisikia hiyo hawachukui Hustler Fund. Yaani heri kae. Mimi nawaambia ukweli. Kitu ambacho kitafanya watu wasichukue na wasiipate. Cha kwanza, kuna kitu cha bure. Wanajua watalipa. Cha pili, wanakamatwa wasiporudisha. mara o sio. Tatu, kuna vitisho. Yaani hii kitu kimekuja na vipengele vingi sana. Yaani eti ndo uipate sijui lazima ufanye nini. Yaani mtu tayari anachoka tu. Yaani haja apply lakini amechoka tu. Yaani akisikia neno apply ameisha. Eti akifikiria lazima aende sijui cyber akatengeneze sijui good conduct, sijui aende sijui kwa chief, sijui amwandikie sijui nini. Mtu anaona bwana hili kae, mimi siitaki. Mliambiwa mkusikia. Sasa kwa nini mnataka kulia jamani? Mbona mnalia? Mliambiwa vizuri kabisa, oya. Sisi unajua hii hela mtaipata. Biashara yenu itai. Mtu ukiwa na bodaboda moja utaongeza nyingine, uwe na bodaboda mbili. Ndo hiyo. Nne. Watu unajua sasa hivi wamechoka kabisa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Yep. Ni venye hatuwezi tukaona. Lakini ukweli ni kwamba watu wamechoka nao. Yaani watu sorry, watu wamechoka nao kiasi cha kwamba wanawashambulia kwenye mitandao ya kijamii. I don't know kama wao huaga wanaingia kwenye mitandao, at least waangalie namna ambavyo watu wana react kutokana na maneno ambayo wanazungumza. At some point nahisi wanatakiwa kuingia at least kuona watu wana react vipi. Yes, true, kwa sababu bila kuona hivyo hatajua ni what's going on. Watu wamechoka nao, watu waona watu waongo. Yaani wamekuwa ni kama wamebetray watu. Yaani watu wame, yaani hawana tu kitu cha kufanya. Kwa sababu hatuwezi tukawatoa pia, unanielewa? So hiyo ndio issue moja wapo ambayo itafanyia watu wasifanye nini? Wasiipate ama wasichukue. Tano, hiyo pesa yenyewe haiko. Kwa nini msione? Pesa yenyewe haiko. Sasa nyinyi mnataka kuipata kutoka wapi? Pesa yenyewe haiko, haijapatikana hiyo ya kunyinyi kuchukua kama Hustler Fund. Na ndio maana unaona wameweka vipengele, watu washindwe kuchukua, labda wachache ndio waende waichukue, ambayo hiyo kidogo ambayo itapatikana. Si eti kwamba ipo namna ambavyo mngeambiwa. Na kama mnadhani ni jokes, basi waambieni wawatengeneze list na waonyeshe namna ambavyo hiyo 50 billion imecheza. Ehe, waambieni waonyeshe, ndio hii hapa 50 billion. Kwa hii 50 billion 10 imeenda Siaya, 10 nyingine imeenda Mombasa, nyingine imeenda Samburu, nyingine imeenda Pokot. Waambini waonyeshe hivyo. Na waonyeshe na watu ambao pia wamechukua. Hawata waonyesha kwa sababu wanajua mtajua ukweli. Pesa yenyewe haipo. Wao wenyewe wana struggle, wanashindwa, tutafanyaje hii issue? Ndio maana wameweka kazi imekuwa ngumu, wamekuwekea formula ya kuipata ikuwe ngumu ndio usiipate. Siti kwamba ni haipo. Kitu kama kipo na mlitakiwa kupewa, mbona mtu akuwekee masharti? Unatakiwa kuipata bila bila jasho lolote. Unanielewa?
Nataka nimalizie kwa kuzungumza vitu viwili muhimu kabisa. Wananchi tujifunze kujua waongo na wakweli. Tujifunze pia kusikiliza na watu wengine. Na kumbuka vizuri mkiambiwa kwamba mtakuja kulia. Mtakuja kulia siku moja. Ah, unajua sisi Raila rudi Bondo, Uhuru arudi Ichaweri. Wao muona nani Raila amerudi Bondo? Hana hata time ya kukaa Bondo. Egypt kule mikutano EU. Uhuru kule DRC Congo peace. Watu wako busy sana, wewe ndio unabaki pale pale. Ukiwa unateseka, wewe unafungiwa nyumba, watoto wako wamefukuziwa. Yaani wewe hauna mbele wala nyuma. Wewe hustler ambaye unanitazama. True. Naambiwa jua kutofautisha muongo na mkweli. Jua, jifunze, ndo next time usirudie makosa hiyo. Ya pili na ndo the second last. Tusiwe watu ambao tunategemea vitu vya bure. Nimekuja ku learn. The reason why mna regret ni kwa sababu mlitegemea vitu vya bure. And siku zote mtu ambaye anakuzoesha na kitu cha bure, mtu ambaye hataki upate kwa jasho lako, ni mtu ambaye hakusaidii kwa namna moja au nyingine au namna yoyote. Hakusaidii. Wewe unatakiwa kujituma, unatakiwa kabisa kutengeneza. Wewe ndio utaona uchungu wa hela yako. Na mwisho siku wewe ndio unajua namna ambavyo utaitumia. Tusitegemee vitu vya bure. Ukitegemea kitu cha bure alafu ikosekane, waga una hasira sana. And hiyo imetufundisha. Mwisho kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufanya tumejifunza. Next time, I don't think kama watu watarudia mistake ambayo wamefanya this time round. Niachie hapo, naitwa Mr. WJ. Hii imekuwa ni ulimwengu wa siasa. Kwa support yoyote, nambari yangu nimepina hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nitashukuru sana, lakini so far so good. I'm happy kwa sababu familia inaendelea kwa kubwa, watu inaendelea kusubscribe, and naamini tutafika mbali sana. Bye bye.